SNC Musalia Mudavadi ametoa wito wa kukumbatia amani taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Mudavadi amesikitikia machafuko ya baada ya uchaguzi wa mwaka 2007, akitaja kuwa hakuna Mkenya anapaswa kuishi kwa hofu kutokana na msimamo wake wa kisiasa. Aidha, Mudavadi ametangaza kuwa atafufua uchumi uliowalemea wa Kenya iwapo atachaguliwa rais katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Mudavadi amezungumza akiwa kaunti ya Nyandarua baada ya kukamilisha ziara ya siku mbili akiandamana na viongozi mbalimbali wakiwemo gavana wa Nyandarua Francis Kimemia na seneta wa Nairobi Johnson Sakaja. Ukipata ajali ya gari, labda umeanguka kwa bodaboda ama umeanguka kwa gari ya kawaida ama matatu, na upelekwe kwa hospitali kubwa ambayo Governor Kimemi amejenga hapa, na daktari akupime na aone kwamba unahitaji damu. Kwa sababu mimi ni Mluya, kweli nitaambia daktari, kabla hujanipatia damu ili nipone, nataka nijue ni damu ya Mluya ama ni ya Mkikuyu ama ni ya Mkamba. Si damu ni damu. Ukienda kwa hospitali, hakuna kiraka ya ukabila kwa damu. Dhakame ni dhakame. Na nitaete marafiki wengine na wengine na wengi ambao wanapenda nchi yetu. Huu rafiki yetu Musalia ndiye alisimamia kabila letu na jamii yetu na jamii zingine mingi, iwe ni wa Kikuyu, wa Luya, wa Kamba, wa Kisii, wa Jaluo. Rift Valley wakati kukuwa na shida kubwa ya post election violence, tutakushikilia. Tumetoka mbali Mheshimiwa Masharia, tumetoka mbali, tuko mbali na tunaenda mbali na wewe, na mimi nataka kukuombea baraka za Mwenyezi Mungu. Kupitia kusaidia uchumi na wafanyabiashara na watu wadogo, ni ile Musalia anasema. Kwanza tuache ufisadi, tuache kuiba. Tuache kuiba. Ya pili tupunguze ushuru. Reduce the tax, it is too high. Hata gasi imepanda na 300. Akina mama, si mnajua mnatumia gasi. Punguza hiyo tax, utaokota zaidi mingi kwa Wakenya. Alafu punguza budget. Hatuhitaji budget kubwa hivyo, kidogo. That is the real rejuvenation of the economy. Tukiachana na hayo